For brand new hits, TBTs, trending, comedies, news alerts, and all infotainment, stay tuned to Jim Presenter KE. Subscribe, comment, like, and share. Jim Presenter KE. We the best. Nataka mji, sitaki nipeni mji. Masela nataka mji. Ebana mambo vipi watu wa this Jim Presenter KE once again. I say karibu tu sana kwa YouTube channel kuni kaza kabisa. Confirm tu kama umeanza kusubscribe na kama bado kindly just subscribe pale chini kwa Jim Presenter KE. Like, comment, share itakuwa fresh tena zaidi. Ebana wewe tuna sample tu mambo fresh zile tu ambazo zinafanya vizuri kwenye game, zile mpya kabisa, zile ambazo zinaexpectiwa kutolewa na zile za zamani. So kuna hiki kibao ambacho kimekuwa kikisakulate pale kwenye mtandao tu wa TikTok, hata pale kwenye YouTube kipo, lakini hakijatoka in full video ama full audio. Ebana tunatoka ngama, tunaomzungumzia, anajiita Konde Ganga ama Konde Ganga, ambaye ni Harmonize mwenyewe. Anakuja pale na kibao fresh tena zaidi, ambaye amesema tu kwamba hii kibao on Friday atakuwa anakirelease ama atakuwa anakiangusha officially pale kwenye mitandao wake tu wa YouTube. Pale kwenye Insta iko tu, lakini kwa ndogo ama kifupi tu ameweza tu kuweka pale kwenye YouTube ka part fulani kadogo tu, yani sio full audio ana haja akija kamilika, lakini amesema tu kwamba atakuwa anakiweka tu pale kwenye YouTube on Friday, ambacho ni kibao fresh tena zaidi. Tayari kishaanza kufanya vizuri, kinaitwa tu nani, yani kwa fupi tu nataka mji, ndio tatulia ngoma pale ambayo itakuwa inaangusha tu pale Friday kwenye YouTube channel. But ukitaka tu enjoy kiki part fulani ndogo tu, nenda pale kwenye YouTube channel yake nani Harmonize, tafuta kibao nataka mji, utakuwa unakutana na hiki kibao kizuri tena zaidi. Lakini kumbuka tu ku subscribe kwa Jim Presenter KE. I say ndio vitu vikali tu kama hivi, kiangusho tu tunakuwa update bana. Until next time, bye bye.